Yes, jinsi ya kutumia indirect formula. Kwa mfano tuangalie hapa tulikuwa tumetumia formula yetu ambayo ilikuwa ni sum of small kutafuta point. Sasa nataka tuangalie namna ya kutumia formula nyingine ambayo inaitwa indirect formula. Tutaangalia formula hapo. Yes. Sasa kwa mfano na data zako nataka ufanye summation ya namba nyingi bila kuzitaja kwenye formula. Kuna formula inaitwa indirect formula. Kwa hiyo unaweza ukasema sum of large then comma low then indirect formula. Yes, nasema add many top or bottom number. Yaani unataka ufanye summation eza namba ndogo nyingi au namba kubwa nyingi bila kuzitaja kwenye formula. Kwa hapo utaweka low pamoja na indirect formula. Ukiangalia mfano formula yetu hapa nasema is equal to sum of large na maana kutoka kwenye range ya B1 mpaka B50. Humo ndani tutafute namba ambazo ni kubwa kuanzia ya kwanza mpaka namba ya 15 na maana tuzifanyie summation. Kwa hiyo tufanye summation ya large namba kwenye range ya B1 mpaka B50. Namba kubwa ya kwanza mpaka ya 15 tuzifanyie summation. Yes, lakini pia unaweza ukamodify formula yako kwamba sum of small kutoka kwenye range yetu ya B1 mpaka B50 then namba ya kwanza mpaka ya 15. Kwa hiyo tufanye summation ya namba ndogo 15. Namba ndogo 15, ndogo ya kwanza mpaka ndogo ya 15 kwenye range yangu hapa tufanye summation. Sasa tukaangalie formula, namna kuweka hiyo formula yetu hapa hivi. Kwa mfano nianze kusema sum of large. Nasema sum of large number. Naweka hapa large kama kawaida, sum of large number. Yes, kwenye range yangu ni hapa. Nataka nitafute range yangu ni hii hapa hivi. Yes. Then comma low then bracket indirect. Yes. Indirect then naenda kuangalia namba ya kwanza ratio namba ya 7. Kwa sasa mimi nataka nitafute namba kubwa ya kwanza mpaka ya 7 kwenye range yangu hapo. Yes, baada hapo kama kawaida nafunga tu bracket then napiga enter. Yes, lakini formula yangu hapa imekuja 5 kwa sababu hapa ni array formula. Kwa baada ya kuweka formula yako natakiwa upige control kwa pamoja na enter, then ndo formula yako inakuja. Kwa hapo tumehesabu namba, tumefanya summation ya namba kubwa 7 kwenye hiyo range yetu. Kwa baada hapo na drag tu kama kawaida ili kupata formula kwenye hizo cell nyingine zilizobaki. Yes, kwa hiyo formula mimi naweza pia nikaimodify kama tulivyoona kwenye mifano yetu. Naweza tu nikaimodify formula yangu hii, nikafuta hizo zingine zote. Sasa nikatafute number of smallest number ya kwanza mpaka 7. Nitasema pia sana sum ya small number, then kwenye range yangu ni ile kuanzia hapa hivi mpaka hapo hivi, comma low then comma bracket indirect. Baada hapo nakuja naangalia sasa kwamba namba ya kwanza mpaka namba ya ratio namba ya 7. Humo nataka nitafute smallest number.
Yes, hii formula ina maana kwamba kwenye range yangu inataka nitafute smallest number 7. Ina maana kuanzia namba ndogo ya kwanza mpaka namba ndogo ya 7 kwenye range yangu hapa. Kwa kama kawaida. Yes, ukipiga hapo hivi hapa imechukua smallest number moja tu, ambao ni aweza imechukua hii moja hapo kati ya hii hapa au hapa. Lakini sasa kwa sababu hapa ni array formula, utaweka kwenye formula yako hapo, utapiga control then enter kwa pamoja, kwa tayari inakuletea pointi zako, ambao pia hapa ni sawa tu na ile formula tuliyotumia mara ya kwanza ya kuhesabu sum of smallest number. Tukaru kwenye formula yetu tume include namba 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo formula inatusaidia, kwa mfano nataka kufanya summation ya namba nyingi, kwa mfano mpaka namba 50, smallest number 50 au smallest number 60 au largest number 10. Kwa sasa ili kuavoid kuziandika zote kwenye formula, unaweza ukatumia hapa indirect formula. Kwa kama unavyoiona hapo, unaweka tu sum of small, range yako low, indirect formula, then utasema unataka namba ya kwanza mpaka namba ya ngapi. Kwa kama ni namba 50, wewe utaweka tu hapa 1:50. Baada hapo una drag tu ili kupata formula kwenye seli zilizobaki. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Tafadhali subscribe ili upate mafundisho mengine yanayoendelea. Share, like na comment. Asante sana kwa kuchagua Excel Master.